Mambo ingine ni mambo ya Catholic. Tuliona Catholic jana wakiambia Raila Odinga wache maandamano na aende pole pole. Mimi naambia watu wa Catholic, kwanza kama dinafai kuongea ya kwanza Kenya na Afrika ni Catholic. Kwa sababu nyinyi muna support Ruto kwa sababu hakuna waizi wa samba kuliko Catholic. Nyinyi mukikuja Afrika na mukikuja Kenya mulikuja na tuliona nyinyi mumevaa kanzo inafanana na Yesu, mababu zetu wakaamini nyinyi. Mukakuja mukachukua samba kubwa. Leo hizo samba mumeweka shule, mumeweka university, mumeweka hospitali, mumeweka private primary. Na mtu aliwapea shule, hiyo shamba, hata mtoto wake hizi soma hapo. Hiyo pesa yote plus sadaka, mkiongoza na sadaka, hiyo pesa yote natetea mkora mwingine kwa Vatican huko. Na msaidi nayo watu. My friend, watu wa Catholic munafaa mnyamaze. Kama mmeshindwa kutupeleka kwa Yesu ama kutupeleka binguni, muwache tutatafuta mbinu ya kuenda binguni sisi wenyewe. Lakini mambo ya siasa mtuwache sisi wenyewe tu. Wakati kura ilikuwa naibua, mulikuwa mungu kuwa Kenya, mulikuwa Rome. Ndiyo mmerudi last week. Okay, vile mnajua ni bunge president ama ghetto president Gaucho. Iko yale nataka kuongelelea kuhusu ile ishu ambayo ya ule pastor huko Kilifi, ule aliweka wafuasi wake waka fast, wengine wanasemekana walikufa, na government iliona wakiweka watu wametoa mwili zaidi ya 50 na kitu. Mimi nataka kusema hivi jamani, hii story ya ule pastor iko wakati mama Ida Odinga alisema 1 year ago, karibu 1 or 2 years ago, alisema ya kwamba kabla mtu afungue kanisa hafanyii uchunguzi ndiye apewe leseni ya kukua pastor. Wengi walisema ya kwamba family Odinga wapendi Mungu, wanakuanga wachawi, wanakuanga watu wa wanaamini mashaitani, ndio maana mama Ida apendi mambo ya Mungu. Na watu wajui ya kwamba sisi tunaita mama Ida Minpin, mama ya ulimwengu, kwa sababu ni mama anaangalia mbali. Akisema kitu alisema sasa ndio wa Kenya wanaona, na kitu alisema 1.5 years ago, na hiyo ndio kitu pia inafanyika na Odinga. Akisema kitu wa Kenya wanakuja kuona uzuri yake baadaye. Sasa mimi nasema ya kwamba nyinyi makanisa ambayo wamekuja leo wakisema ya kwamba saa hii makanisa ifanyiwe uchunguzi, nyinyi ningetaka nyinyi na si kubembeleza, nyinyi kwanza muende muombe mama Ida msamaha, na muende kwake muombe msamaha. Au mapastors na Wakenya wale walimtusi online, endeni muombe mama Ida na Raila Odinga family nini msamaha, kwa sababu wakati alisema mapastors wengine lazima wafanyie uchunguzi, mulisema kwake wanapenda mambo ya ushaitani, wanapenda mambo ya uganga. Leo hii ile imefanyika huko na si ndio walisema? So mimi nasema kabla mshike ule wale mapastors ambao wanaenda wanasema ule pastor kwanza shikwe, nyinyi wenyewe mnafaa muombe msamaha kwa mama Ida Odinga. Na mimi nasema si huyo pastor peke yake, iko makanisa mingi watu wamefanya mambo mingi, ni vile hiyo mmejua, iko makanisa mingi imefanya mambo mingi na wamenini mingi. Kwa sababu gani? Kenyans watu wamekosa imani kwa government, Kenyans watu wamekuwa frustrated, vijana wana kiasi, wamama wetu wana biashara, so kila mtu anatafuta kitu inaweza mpea hopes. That's why watu wanaenda kwa mapastors wanadanganywa, wamama wanadanganywa hivi hivi, anatoka na familia mzima itaenda kufasta, kufast. Kama Yesu Kristo inasemekana alifast 40 days, wewe unataka kufast 1 month, na unataka kufast 3 months ama 4 months, na Yesu mwenyewe ambao tunafuata alilini 40 days. Wewe unakaa na mtoto mdogo karibu 6 months tuna fast. Alafu ama pastors wanakuzinaambia madada wetu, mama zetu na vijana, hii mambo ya kudanganywa, kuwekwa offset, mtu anakuambia eti chanzo ya dhambi eti ni pesa, na yeye anakuwekea bahasha hapo eti uweke sadaka, na yeye anakuambia chanzo ya dhambi ni utajiri. Yeye kwa nini anaendesha V8? Anafaa kata shortcut na mguu ndio tujue ya kwamba chanzo ya dhambi ni pesa. Mambo mengine nimeona Ruto akisema saa hii ya kwamba ule pastor ni terrorist, anafaa afungwe kabisa. Mimi naambia William Ruto, hiyo uongo na ukora ilianza kwako. Iko wakati mama wetu Rachel Ruto alisema ya kwamba eti yeye iko siku alipiga magoti akaombea maji kakuwa divai watu wakakunywa. Hiyo ukora ilianza State House. Kabla usike ule mtu afungwe hapo kwako, chukua huyo nini mama wewe wakikwako, weka kwa police station iko next to State House, awekwe ndani, kwa sababu hiyo uongo ilitoka kwako. So hiyo kora ambayo mmeweka nao mapastors wameninio uongo, alafu wamenunuliwa na pesa. Sasa hii kila pastor kinini anaabudu Ruto, anaabudu nini? My friend Ruto,
wewe uongo na ukora ilianza kwako. Mama ya kikwako alisema yeye aliombea maji kakuwa divai. Msichana wako akasema yeye alianza kuna simoki. Sasa uongo ilianza kwako. Kwanza muanze hiyo umukuje mtubu kwa Wakenya kwamba nyinyi mulianza na uongo. Msichana wako si ni simoki. Wewe ulisema wewe ulianza na mayai ya kuku. Sasa hiyo uongo ndio mapastors wamechukua. Mambo ingine. Nimesikia watu wakisema ya kwamba maandamano. Aiko mbunge ambaye aliongea kutoka Gatundu. Sijui watu wa Gatundu wanachagua watu wazimu kwa nini. Last time ulichagua Moses Kuria, wazimu, mjinga. Alisema juzi eti anatoka mbunge mzima anasema eti watu wasome area yao. Eti mtu aende shule kwa area yao. Eti kama wewe unatoka Central ufai kuenda Kisumu shule. Kama unatoka Kisumu ufai kuenda Central ama Coast shule. Mimi nauliza wewe mbunge, kila mtu akianza kusema ya kwamba kila mtu afanye biashara area yake. Wewe ulisema mambo ya masomo, mtu asome area yake. Na sijaona DCI hiyo ama Kindiki na ile nina ule na ule anaitwa SG Inspector General wajatuma maskari waende wachukue huyo jamaa kwa sababu hiyo ni hate speech. Ingekuwa ni sisi ama mtu wa Simio ama mtu mwingine angesatumiwa DCI hiyo. My friend, hii Kenya mnataka kupeleka watu na tugatundu. Yaani nyinyi kunanga mtu mwingine tangu huru atoke, hakuna mtu mwingine mwerevu mnaweza weka. Mnatoka kwa Moses Kuria mtapeleka mjinga mwingine. Eti anasema eti watu wasome area zao. Inamaanisha sisi pia tunafaa tutangaze kila mtu afanye biashara area yake. Na wakina nani wataenda hasara? Kila mtu akitangaza. Kwa sababu kupata mtu anaitwa Wafula kuuza kwa kakiuza mahindi nini Moranga ni ngumu. Lakini wewe utapata mtu mwingine ambaye anauza hata umeenda huko Homa Bay. Hiyo unajaribu kusema nini? So naomba ya kwamba DCI na nini na makina nini na Inspector General, please tunataka tuone huyu jamaa ameshikwa. Mambo mengine ni mambo ya Catholic. Tuliona Catholic jana wakiambia Raila Odinga wache maandamano na aende polepole. Mimi naambia watu wa Catholic, kwanza kama dinafai kuongea ya kwanza Kenya na Afrika ni Catholic. Kwa sababu nyinyi muna support Ruto kwa sababu hakuna waizi wa Samba kuliko Catholic. Nyinyi mukikuja Afrika na mukikuja Kenya mulikuja na tuliona nyinyi mumevaa kanzo inafanana na Yesu. Mababu zetu wakaamini nyinyi. Mukakuja mukachukua Samba kubwa. Leo hizo Samba mumeweka shule, mumeweka university, mumeweka hospitali, mumeweka private primary. Na mtu aliwapea shule hiyo shamba hata mtoto wake hizi soma hapo. Hiyo pesa yote plus sadaka mkiongoza na sadaka, hiyo pesa yote inatendea mkora mwingine kwa Vatican huko. Na msaidii nayo watu. My friend, watu wa Catholic mnafaa mnyamaze. Kama mmeshindwa kutupeleka kwa Yesu ama kutupeleka binguni, muwaje tutatafuta mbinu ya kuenda binguni sisi wenyewe. Lakini mambo ya siasa mtuwache sisi wenyewe. Wakati kura ilikuwa naibwa, mlikuwa mko kwa Kenya, mlikuwa Rome, ndio mmerudi last week, ndio mjue ya kwamba hasa tunafuata nini. My friend, mandugu zetu wa Catholic, mimi naomba mafadha, kuna dini watu ni wachoyo kuliko nyinyi. Father, tujai lalamika. Mtu anakula mkate kubwa kuliko wafuasi wake. Anakunywa divai na anaosha kikombe wafasirika wakiona na watu walalamiki. So mimi naambia Catholic, kabla mkuje kuwafasafisha Kenya, safisheni dini yenu ya Catholic kwanza, muweke freedom kila mtu akunywe divai, mkate mtengeneze ambao inatosha kila mtu, ndio muanze kuongelea mambo ya uongozi ya Kenya. Narudi. Hii mambo ya maandamano niliambia Raila Odinga na nasema watu wa Simio. Hii mambo muliweka sijui watu wanazungumza. Sijui partisan mnatafuta kisungu kubwa mnaweka na watu. Nilisema kitu Ruto anazasikia na watu wake ni maandamano. Tukue na maandamano kuanzia saa 12 mpaka saa 11 alafu mnaenda maandamano nini mazungumzo usiku. Mpaka siku watasema ya kwamba sasa tumekubali. Lakini mimi kama ghetto president nilisema ya kwamba mukisolve mambo ya political peke yake, mukose kusolve mambo ya economic revolution, then bado mutakuwa na shida. Kwa sababu vijana wengi, wetu wengi hawana kazi. Vijana wanaanza mogoka asubuhi, wanaanza pombe asubuhi. Ikifika lunch, badala kijana mwenzaka kuitisha kitu ya kukula, anakuitisha nusu. Kwa sababu gani? Wako frustrated, hawana kitu ya kufanya. Mimi nasema ya kwamba kama mutajadiliana mambo ya IBC peke yake na mukose mambo ya vijana kupata kazi, mambo yetu kupata biashara. Kwa sababu Ruto akikampen yeye na Mudavadi alikuja na pesa mfukoni, na Ruto alisema bottom up. Hatukujua ni bottom up kama hiyo manga ya juzi, hatukujua ni bottom up gani. So mimi nasema kwa vijana ambao wanatoka slum ya kwamba kama mutaongea tu mambo ya IBC na mambo ya electoral reform na muache mambo ya economic reform, bado mimi nita lead maandamano na sitachoka. Kwa sababu gani? Hao watu first wazungu walikuja wakatu divide na tribe.
Wakasema ya kwamba ukiona mjaluo hata akikuwa na akili mzuri aje mnaona kama mtu akurusha mawe. Ukiona mkikuyu hata akikuwa na akili mzuri aje mnaona kama muizi. Ukiona msomali ama muislamu kama kuna akili mzuri unamuona kama al-shabab. Ukiona mkisii hata kama kuna akili mzuri aje mnaona kama mchawi. Ukiona mkamba hata akikuwa na akili mzuri aje unamuona kama mtu muoga. Ukiona nini mluya hata kama kuna akili mzuri aje unamuona kama mtu anapenda kukula na ni watchman. Ukiona masai hata kama kuna akili mzuri unamuona kama mtu wa kuchunga ngombe na ni mtu wa kubeba rungu. So watu wali divide na culture zetu na tribe zetu. That's why wazungu anapata nafasi ya kukuja kuturuli na kukuweka sisi na mambo zingine haiwezi. Saa hii Sudan watu wanauana hapa mbaya sana. Walisema ule president wa Sudan ndiye aleta mambo mbaya Sudan. Leo wa Afrika wanauana wenyewe Sudan. Kwa nini wajaongea? Wazungu nasema kitu Gaddafi alisema ya kwamba mtaamini hao watu na watakuja kutudivide. Saa hii ukitaka kujua wanaturuli, Ruto anasema yeye ni pastor, alisema Uhuru Kenyatta ni mlevi, Raila ni mganga. Uhuru mlevi hakuwahi toa utamu mbele akarudisha nyuma. Raila Odinga ambao ni mchawi hakuwahi kubali ya kwamba tukampeni against kutoa utamu mbele tukarudisha nyuma. Bishop Cardinal William Ruto anajaribu kutoa utamu mbele anarudisha nyuma. Kama Mungu mwenyewe alisema utamu ikue mbele, kwa nini Ruto anakuja na hao watu wazungu kurudisha utamu nyuma? Mimi nasema hivi, na bila kuogopa, nasema ya kwamba kabla maandamano ikue, na kabla turudi maandamano, lazima mjue ya kwamba vijana wa Islam lazima wakue kwa hiyo mesa ya kubadilisha constitution ya Kenya. Kwa sababu vijana wengi wamechoka. Na mimi naambia vijana, ukuwa unatoka central, unatoka wapi? Hii mambo ya watu kudanganya, Ruto kabla aseme ya kwamba maziwa na nini rudi chini, yeye mwenyewe ndio main supplier ya mayai, arudishe mayai yake kwanza chini. Kwa wakati Uhuru alikuwa president mayai ilikuwa 12 11 bob. Leo yeye ni ambao ni president ya masla na ni wageto, mayai yake leo ni 16 bob, Kisumu ni 20 bob. Kama wewe unasema ya kwamba unataka kutuinua, kwa nini usirudishie maasla mayai yako ikue bei ya chini? Kwa nini unaongea na mambo ya maziwa? My friend, mimi naambia jamii ya Wakenya ya kwamba siku mtawacha kupiga kura against eti mnapata kupunish mtu. Eti unamuka asubuhi unasema unataka kupunish Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Unapunish mtu akipenda nataka samaki kutoka China inakuja na chopa. Saa hii tumejipunish sisi wote mpaka nyinyi. Central hakuna biashara. Ukienda River Road hapa, saa hii watu wana control hizo mabiashara ni wa Somali na Wahindi. Saa hii Mkikuyu ni kuuza mask kando ya barabara na dawa ya mende na hakuna kunguni. So enough is enough. Nikimalizia, nataka kuambia Governor Sakaja, watu wako kuchagua kwa sababu wewe ni Black Beauty. Watu wako kuchagua ukuje tuambie vile wewe ni mzuri na kucheza neutral politics. My friend, my drainage manini zimenini barabara. Watu walikutoa na wewe pia umekuja umenyesha wewe mwenyewe ni mlevi kuliko hata Sonko. Mimi nakuambia Sakaja, my friend, make sure fanyia watu Nairobi kasi. Hatuna time ya PR na nini na kupiga suri na kukunywa. Unaona? So mimi nasema wana Nairobi, hatuna time ya PR ingine. Na mimi naambia Sakaja kama bunge president na kama ghetto president, my friend, serve wana Nairobi. Different yako na Sonko ni moja. Sonko alikuwa nakuja kwa TV na kufanya vituko. Lakini wewe ni mlevi ambao umeweka gozi ingine ya nini ya kondoo. Lakini wewe ni mlevi zaidi kuliko Sonko. Please, fanyia wa Kenya kasi or else Utaenda one time. Asante na Mungu akubariki.